Uganda after still kutuli mikono jange buli mtia amanya waso Emmanuel okubanga kutusako bino bene beta okubanga manya and this was a very real sort here elange eta tunao ne digitalo cheze beki ni saba kasudo de bwede yina na solo itayo kakati wano mchalo no kumita shanta na muimbwa na Bad Black Bad Black ona ina biaze na tugama ndi yemunabe wasa roho mkwana ukatibu ine Green Hall. Green Hall nabata manyo baba mwela kidemu. Ye musaji ya kuwana Bad Black. Imawe kako. Na amuteka wa musimbi guna. Olweyo kwa ngari amore deal. Bajiwa zibe properties zimu. Bada kuko na business yo kusugula mataka. Miuganda wano. Bwato kendo kumaiza nga. Omusimbi gulo gwari bumi no bumi kwa sengi. Omuji kilo mbunjo. Wasibe Bad Black. Ya mansa masa mchuga mareko ni nerinya. Wava kumukulu ono David Green Hall. Musaji yo mgaka. Ya teka msene zinozo na zona. Mwono mchara ni wazimu wanda mkuzima asamansa. Bwe bacho, mtaji ya tabu kanaba sibia, ya musibia, nunga tako nolipa sento ngo, meti, mga gabamu vye, paka wakwanyu meti, hivyo nizo show mchara no, Bad Black chagu wako, beti manofu wako, tafwe ito kosi niye mwita. Na mila marifu ya mwita. Omami ono jete kuchako ya vya, ya wasa, na kusuleti nga kufumo we, ila ya wasa mchara kubaita Park D, ye mchara kuyafuna. Katitinde wimi santi Black atuga na tumchala omsaja chama agala kutunao enangu wa sali mkwa na nchi nenga ne Bad Black mwela wito kwa na mikono joyo omsaja alia wazunga bzunze alia pandao mamsuza wako mbili buwacho ya katia nimiza nyo kuwela commercial prostitute na kusini mbili ya yeja na marali akwala sende buwacho juzi ya finyo kumuzungu ni ya finyo mkane chukula sometimes ya wakazi chance jalo mune kuitako Bad Black zono damifuna chance ya funa nangu msidi kwa nangu ya funa na kutotoga nangu kwa. So this is the case. Nenga, so kaji ya tuwa de, ya kwenda haka muka anuzungu, nenga Bad Black kanya kwenye diction na lewa nae. Haka monti, omsaji ya muangala nyo kwa because she is a seared. A seared, S-I-R-E-D. Lati nyo nyeleza kwa mdiction, nenga chite geza. Omzade, omuami, alabidida habana. Not habana, omzade, omuzadde omwami alabirira ensolo mu bufunze nga kiringa ekitegeeza za mulambo wa bulijjo nti David Greenhalgh ayagala nnyo Bad Black olw'okuba omukyala muvumu she can stand mu mbeera yonna nalabidde abaana natwalaga nnyo obulamu bwe maaso omukyala singa omwagala ku bufunze nti David Greenhalgh ayagala nnyo amwagalako obuvumu obwo that is Black buli naku abayo ne gundi wakiri yaleeta bw'atavumirira nsonga z'abaana beyambula ate nga neyeyambula wakyajja nabeesujiizaako besegera. Bia watu mafutuna na Uganda, that is Uganda lifestyle mkutu kwa tuwa angalia. Kampu mnemu katono, ayatu jene songa za mjigo, ya mtuwe diposi nilwa mungo beza. Ayatu kandibuza hizo utanga wenye mjaka.